One King Alliance kulingana na vile mimi najua na unajua mimi ninazungumza kama mwenyekiti wa chama cha ANC branch ya Kakamega. Tuko ndani ya One King Alliance na tunajua ya kwamba lazima tupate a flag bearer, mtu ambaye ataweza kupeperusha bendera ya One King Alliance ili aweze kukabiliana na former Prime Minister Raila Odinga pamoja na kukabiliana na naibu wa rais Mheshimiwa William Ruto. Na hiyo ndio kitu tunangojea, ingawaje sisi katika Man National Congress tuko na chama na tunajua kwamba watu wa Western na Kenya mzima wanangoja Musalia Mudavadi kusukua kwa ballot wampigie kura kama president wa Jamhuri ya Kenya. Na hapo ndio tumesimama. Lakini kila ambacho mimi nimesema ni kwamba One Kenya Alliance isije ikakuwa ni chombo cha kuweka Musalia Mudavadi kwa parking indefinitely. Kwa sababu watu wametoka na tunataka sisi pia na uwezo wa Mwenyezi Mungu tutoke nyumba ya Musalia Mudavadi tutafute kura, lakini hatungelipenda tuwe kwa parking lot mahali ambapo tunakaa tu tunangoja siku moja tutaenda rally ya One Kenya Alliance alafu tutakaa nyumbani mwezi mwingine tena tungoje rally. Hapana, tunataka kuwa vibrant na tuweze kuambia watu wetu kwamba tuko kwa chama cha ANC na Musalia Mudavadi ndio presidential candidate wetu. Na tuite mzozo, sidhani kama ni mzozo. You know, mzozo it means a crisis. There is absolutely no crisis. Unajua Mheshimiwa Ayub Sabula na Senator Clovis Malala, hawa ni watu wako na tajriba ya siasa, hawa ni watu wako na ujeshi wao, kila mmoja wao, na kila mmoja wao wako na nguvu yake, na wote wako ndani ya ANC. Inamaanisha kwamba ANC is a vibrant party, very vibrant. See, haina watu maziwa lala. Attention yote ya kaunti ya Kakamega yuko kwa hawa jamaa wili. So that's why wanapo simama katika matanga ama katika forum, huyu anazungumza, kila mtu ni mjeshi kivyake. Lakini mimi kama mwenyekiti, mimi nitawawip kwamba kuanzia leo nimewapiga marufuku kupiga campaign katika function ya chama. Tukiwa na function ya chama, kila mtu anasema mimi naitwa Senator Clovis Wakhungu Malala na mimi ni mtoto wenu na nitawania kiti ya ugavana. Asanteni. Alafu kama ni speech, anapiga speech ya chama, si ndio? Kwa sababu agenda yetu ni Musalia Mudavadi. Akimaliza pale,